Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, na finally nikimalizia hapa, tuko na token ya kila timu ambayo ilikuwa hapa, lakini of course ya ile timu ambayo imeshinda ikiwa juu kidogo kuliko zile zingine. Sasa leo tu, lakini zile timu ambazo zimeparticipate, ile timu ambayo imeingia kwa uwanja iko na token. Kuna timu ambazo hazikukuja kwa uwanja hazina hii, hata kama zimepata mpira na zimepata uniform, lakini hazina hii kwa sababu hawakucheza. Kwa hivyo hii ni pasile ya wale watu ambao wamefanya mchezo. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache, nawashukuru sana, tuzidi kupatiana support ndio tuweze kukuza talanta zetu tukiwa watu wa Ganga. Kwa hivyo ako wapi kapteni wa Murunga? Murunga. Kuja mbio mbio hapa. Kapteni wote tafadhali, kapteni wote na kapteni wa Ngeru. Kapteni hapa nyuma wote. Ali Akomo. Moja moja. Hii ndio inakuwa mwisho, unaona? Ngoma na gojwa.